Karibuni katika chaneli yangu. Leo ninapenda kufundisha somo moja. Somo letu leo guys, napenda kufundisha ni application gani ni jinsi gani unaweza ukapush application Play Store free kabisa pasipo malipo ya aina yoyote. Njia hii ni rahisi guys. Haulipi gharama aina yoyote na application unaipush Play Store pasipo malipo aina yoyote. Guys, kawaida ya application ukitaka kupush Play Store huwa wanataka ulipie $25 ili uweze kupublish application, lakini kuna njia moja nzuri ambayo unaweza ukapush pasipo kulipia $25. Njia hii guys ni nzuri. Njia hii ni nzuri guys, unaweza ukaitumia, lakini ina gharama ndogo tu ya darasa, ni kama shilingi 10,000. Utakuja WhatsApp then utalipa, utafundishwa njia hii ya kupublish application kupitia kupublish application Play Store free. Guys, na njia hii inafanya kazi vizuri na ni rahisi sana. Unaweza kufanya biashara kupitia application ya biashara na kufanya biashara kupitia application yako. Njia hii inafanya kazi vizuri guys. Kawaida huwa system hii hapa ndio watu wengi huwa wanaitumia ya kupublish application. Njia hii ndio wanaitumia watu wengi, lakini njia hii ndio inabidi ulipe $25. Kuna njia ambayo hauwezi kulipa $25, yenyewe unalipa unalipia 10,000 kwa sababu ya kujifunza tu. Hapo umekuandikia kabisa, choose if your account is for personal used for example. Ehe, kama hapo hivi semis developer, I will strict be able to earn money on Google Play, invite other join for your account. Okay guys, hapa ukiingia watakutaka ulipe hiyo $25 ili uweze kupublish application. Utaingia jinsi ya kujisajili hapa. Utaandika jina lako kama utakalo kutumia developer, utaandika email yako, utaandika nchi yako, utaandika nanilia, kama una website utaandika website hapo, then uta click hapo nanilia. Hapa chini ndio wamekuandikia kabisa inabidi ulipe $25 ili uweze kupush application Play Store. Kwa utaingiza njia yako ya benki uweze kupush. Ila kuna njia nyingine nzuri na ni rahisi ambayo inakuweza kufanya wewe ukaingiza ukaweka application Play Store pasipo kulipia. Hiyo ni 10,000 tu ya mafunzo darasa. Ni njia rahisi sana guys. Nitaweka namba chini ya video hii ili uweze kunitafuta WhatsApp niweze kukufundisha zaidi. Sasa hivi guys, biashara iko mtandaoni. Mtandaoni kuna pesa. Kama utahitaji kujua haya, usahau kusubscribe channel yangu ili uanze kwanza kupata matukio mazuri kila anapotoka. Asanteni sana.